ni nani kama nyumba kila kitu imeenda. Ama ni nani amepoti mimi niseme asante sana kwa hizo vitu. Somebody called me at night around 1:30 a.m. There is a sound for the water coming through behind our houses. So we come out and we come away from the house. I'm calling the other people. I'm just coming to the where the sound is water. We have seen those all these disasters for the water. I've never seen. Mimi hajaona kitu kama hiyo. Since I was born. Hajaona kitu kama hiyo. Mimi kuna 85 years. Lakini mimi hajaona kitu kama hiyo. Tukiendelea kutafuta wale ambao hawaonekani na sio Mai Mahiu peke yake ile directive umeleta hapa kitu kama Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.